Daniel chapter 1 from verse 17 to 20. Verse 17. Basi kwa habari za vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Verse 18. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuingiza mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Verse 19. Naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Verse 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliouliza, mfalme akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Amen. I like that. Verse 20. And in all matters of wisdom and understanding, then the king inquired of them, he found them 10 times better than all the magicians and astrologers that were in his realm. Amen. Amen. To folks and those who are studying, remember, Mungu ni napena maarifa na hekima. Na hekima. When you become a friend to God, he gives you wisdom, knowledge, and understanding. Whereby, wakati unaulizwa maswali, utaonekananga wewe ni bora kuliko wale wengine. Wale wengine. And automatically, if you find that you are better than others, automatically, kwa chochote ambacho kinatokea wewe unapanga the first priority. So Shadrach, Meshach, na Abednego, na Danieli, wakati mfalme alikuwa anafikiria ni nani atapromote kwanza, ndio alikuwa anapewa promotion. Wala sivyo. Ni nani atapea hii? Danieli yako pale, because alikuwa anafahamu ndoto na maono, visions and dreams. How many of you do normally dream? Wakati wenu wanaota kitu mbaya. How many? Alex, you don't dream? Eh, quarter. Okay, which kind of dreams do you man normally dream? Ng'ombe inakufukuza ama mbuzi ama kondoo? Eh? My nightmares, you see. So it means that demons are chasing you people. And you need to dream good dreams. By the way, let me tell you a secret before I finish. Mimi wakati Mungu alinita, he showed me in a dream that I'm preaching. And I was preaching to multitude. So when I woke up in the morning, I'm here, God, hey, what I'm saying? You need to talk away. I do not take in. I will not imagine one day. Wacha niombe kama kuna professional kwa ni medara. It was pastor. Kapisa. Do you know why? No. Do you want me to tell you why? Yes. The pastors I used to meet in the village, Boko. Do you know, walikuwa wananunuliwanga suti mara moja kwa mwaka. Na hiyo suti itachangwa, watu watapiga kelele, wagombane, hiyo suti inunuliwe. Now the question is this. Kama wewe ni pastor suti yako inagombaniwa one year, ndio inunuliwe. What about your wife? Atakuwa na nani? Eh? Hello? Hello. Are you getting me there? Yes. So I looked at that and nikamwambia Mungu eh. Ati watu wanabaa masuti unaohubiria alafu hata ukifikiria suti yako wanakaa chini waanze kujadiliana. Eh? Hata mtu akitoa 20 bob ukipita pale anasema, "Unaona hiyo suti pastor amevaa kwa? Tulichanga." Eh? Tulifanya nini? Now, what about your kids? I looked at that and then I told God, "God, kama kuna kazi ambayo sisi tamani in my life." Hiyo. And it was a war between me and God. Before I came to agree, we entered into a covenant. One special. Hello? We entered into what? Ilibidi tufike mahali tukakaa na chini na Yehova na tukarizoni. Nikamwambia Mungu, ukikubali kweli kabisa nifanye hii kazi, kuna kitu moja nataka tukubaliane. Nguo yangu isiwaitajiwa. Maana ni maiti peke yake ndiye anakuwa ana decision ya kuvaa nguo. Wanampatia suti ya black na shati nyeupe. Na maisha yake yote hajaeva suti. Kwa hivyo hiyo suti anapenda kufanya nini? Mtu anaenda kukula. Nikamwambia Mungu, God, one thing. If you agree that I serve you, you'll provide for me.
Na kama uta provide, wacha mkanyage mchini. Lakini sisi nataka kubali ati watu wanachaka. Yonunuliwe kitu. And today, I'm proud man of God. Hakuna siku, nimechakiwa. Always he provides for me. Bwana pewa sifa. You cannot clap for my God. Ata saika kakili saika ongea na nini. Niende Nairobi town, niende kwa kio, niende the latest fashion. Na niambia God, I want that suit. Week 8 Aisha. It will be provided. Na nikamwambia Mungu, Mungu ninakuomba. Sitaki ile aibu wachungaji wamepitia kwa wacha. Ya kwamba siku moja mimi nitakapokuwa nimezeeka watoto wangu wakataka kufanya huduma because ya aibu. And I thank God, he heard my prayers and God automatically he has answered. Like I can say, 100% whatever I prayed, God. Asilimia mia moja. Na hiyo nilikuwa, niko na black box by the way. I normally write everything I need from God. Inaangalia kati. Kuna hii ni ndogo. I have black books. About 6. All my prayer requests, they are there. Akiweka, akimajibu, inaenda naweka tick. Akijibu, inaenda naweka nini? Akijibu, inaenda naweka nini? And I pray big things. Even say you naomba kama sina pesa. Hello? Hello? Tuko pamoja? That's the time I tell God something in your kabisa sayo hata ukinitia shilingi moja sina. And that's the time I pray for big things. And they come to happen. Amen? Amen. Our God is like a big hotel. As I finish and then we enter into this main service. Like a big hotel. Do you know what happens in these big hotels? You don't know that. It has come to Mandazi Chow. Yes. Okay? Yes. It is that. Chafua. Yes. Wakati? Chafua. Chafua. Oh, bas. Wakati unaenda kwa hotel ya chafua, what happens? Unataka mniambie leo kitu kinapatikana. Kuchomewa. Unaishaga nini ndio unachomewa? Mandazi ama chapo. Alafu unachomewa na supu ya nini? Maharagwe. Suru. Na hata ita karango. Na nini? Na nyanya. Ye na wekele wako tutu hivi rapikio na wekele wako. Yes, ndio? Na unalipa how much? 20 more. Ama 10 bob, sinio? Kama ni mandazi mbili ya 5-5, ama chapo mbili 20, unaekewa surua, na unakanyaga hii? Na unalipa unae? Na unasema, umetoka kwa hoteli? Ujatoka kwa hoteli. Hata siyo mkahawa. Umetoka kwa kibanda. Umetoka kwa kibanda. Kwa kibanda. Bwana sifiwe. Katika hoteli siku moja wakati nilikuwa bado niko fala pa bosi wangu alitutengenezea treat ya wafanyikazi on 24th. I will never forget that day. Na akasema today mtu asikule lunch, kuna mahali wafanyikazi wanaenda kukula. Na unajua bado niko na fala ya ota. Fala nini? Ya ota. Tukaenda one of the best hotels in town. Zimetengenezwa vitambaa nini. Na unajua wacha si tumezoea kitambaa hii, saa ya chakula kitambaa kwa meza toa. Ee! Na hii kitambaa ni nyeupe bwana. Kaangalia kitambaa. Sasa ninaona watu wanakula na sisi hatukuli. Watu wanakula na sisi hatukuli. Kwani nikashinda tulikuja kuona watu kama wanakula ama ni mbona gani? Haya. Tukaka almost 10 minutes, waiter akakuja. Akakuja na maji kwa glass. Juice. Naka hapo. Na hao, unaona haraka. Ninaona wanafanya pipi kidogo. Wanarusha pale chini. Wanarusha pale chini. Sasa unajua mimi naangalia hiyo maji. Inajiuliza maswali sio kwa kesa hii kitu sasa hivi niendelee. Eh? Wakaendelea. Sisi ni inaendelea pale. After 30 minutes, the same one tajana akakuta. Akaleta tulitambaa. Kaeka kila mahali tulitambaa. Kaeka kamaliza. Kaeka to pray. Kaeka kamaliza. Hey, fundi kakuta. Fundi kukuja, kila mdo na kewa yake. Haya,
tukakula. Kukula bosi akasema, ikiwa hujashiba, uitishe hili. Uitishe hili? Ingine. Mimi yangu nilifika within a second. Imeisha. Bosi akasema uitishe ingine, akasema, lete mayai, bosi akamwambia, hapa itishwagi mayai. It is not a kiosk. This is a five-star hotel. Everything is being made by order. Don't embarrass me. Arabi, waiter, please. Can you bring the same to this young man? Raja Katu was a one and Pedas, and so I was used to sit near the boss. A cab, Ikaleto. Sasa, I have a good reason for Swali. How about when you connect? Umeelewa? Hautaitishwa pesa ingine tofauti. Sasa wewe lipo ya chakula kando na ya juice kando. Hapana. You just pay pamoja. Lakini ya choma sura hii. Kapanya kali ya kukadani. Kanafanya mtu hivi pepepepe na tupo huko. Hebu niulize swali. Kwa nini kwa kitchen umeshaandika hii warning? No admission. Staffs only. Umeshajiuliza hii swali? Umeshawahi kuuliza hiyo swali? Ni kwa nini hapo wanasema strict? No admission, staffs only. Whatever happens there, let me tell you. Chunguli siku moja utakuta mapanya zingine kubwa kubwa. The five was hotel. They are very clear. And by the way, unasema kwa counter pale, you can see they are doing it there. Grills are, what is a mare? Grills, life life. Unaona inatolewa kwa fridge, unaona penye inatengenezwa, hata you can follow them if you want. Those are big hotels. Sing kama hizi ni banda tumetanga. Amen. Kwa nini mmeovunja moyo? Bwana Yesu asifiwe. Our God is like that. When we pray, we order. So God anatupatia tumaji ndogo ndogo tukingojea ile muujiza ikifanya nini? Ikikuja. Lakini kwa sababu hatufahamu hiyo tunamaliza kwa juice. Kama mte pastor alikuwa fara siku hiyo, alafu naanza kuangalia wengine, nasema na mbona God hajanijibu maombi yangu? Unajua nimeomba sana, mbona amejibu fulani hajanijibu? Your order is in preparation. Hello? Hello. Is someone getting me? Si mpige Yesu makofi kama tunapiga kwa. So from today, I want to show you the difference of prayer. Ukiomba vitu ndogo ndogo, utapewa haraka. Is the same as kwenda kwa kibanda kuchomewa mandazi. Na utafika pale bado mandazi utarudi huko tena. Sio kweli? Ukingojea sasa ufike level ya kungojea juice ikuje after 10 minutes, it means you're practicing the spirit of the fruit of patience. You can wait something for you to come. It is prepared mainly for you. Bwana asifiwe sana. As I finish. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na beshte yake na akaenda kwa hoteli. Sasa hoteli kwa hiyo. Na hiyo hoteli alikwenda pale, huyo mzee alikuwa na njaa sana. Na alipofika pale, kuna watu walipoingia wakapeana order. Watu wakasaviwa. Lakini yule mzee hakusaviwa. So that mzee was very annoyed. Na akaita waiter. Waiter! Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Mbona unaruka unasava wengine? Na mimi moja ni sawa. Hii ni madharau sana. I want to see your manager. Bla bla bla. That old man complained so much in that hotel. But the waiter hakumjibu. Because waiter has been trained. A customer is always right. Apige kelele, shout, you don't do what? Answer back. Kumbe wakati ule mzee aliingia kwa ule mkahawa ama ile hoteli kuitisha chakula, mwenye hoteli alikuwa best friend yake. Wakawa wameachana kwa miaka mingi sana. So wakati alipochungulia akamwona pale, ule waiter akamwambia, waiter, I will prepare this food personally and I take it to my friend. Personally. So the food ambayo mkubwa alikuwa anatengeneza personally, alikuwa anatengeneza vitu vingi sana kuliko vile yule jamaa alikuwa amefanya nini? Ameorder. And huyo mzee alikuwa anaona kwamba ako delay. Kwa nini watu wengine wameingia tu sayo na saviwa na yeye saviwa? So he made out of noise. But his friend was just looking from very far and anacheka tu. And a smile.
And the old man prepared food, and he prepared the best. Baada ya kumaliza kila kitu, wale walikuwa wamekula haraka haraka, si automatically wameenda. So the hotel ilikuwa ina watu. The old man akachomoka mwenyewe na ile kile kichefu na akakuja akatengeneza meza vizuri. Na ameinamisha kichwa chini. Bishleki asijue kwa sababu amekasirika, akaandaa vizuri na akaleta chakula zote na akaweka pale. And then that man went back into whatever changing room na akachange na akakuja na akaambia friend yake, "Excuse me sir, please. This is your table." Akasema, "Excuse me. Sijaona vitu kama hizi. I never ordered these things." Sasa alipokuwa ana complain akamwambia, "Please sir, can you look at my face?" Kwa hasira akainua kichwa na akamwangalia. Akamwambia, "Can you remember this face?" "Yeah! You are my only friend. You are my only friend." Tena wafanyikazi wote wakakuja wakashikana wakahara. Akamwambia, "This one I prepared for you. I saw you and I never wanted to come to tell you what I'm doing because you want to surprise." Hebu kaa pale. Mzee akakaa pale wakakula wakipiga story. Akamwambia, "Kumaliza chakula." Unajua si kitu cha kwanza unachia chakula unaangalia bei. Bei na mfuko, si ndio? Sasa kashinda hii pesa yote sijaacha kile kitu hapo. Akamwambia, "Rukia, you are not paying anything. I prepared this food personally for you. Just enjoy, my friend." And they enjoyed together. They were happy. Wakaanza kujikumbusha hiyo miaka ya tena. Vile kulienda, huyu akasema story zake, huyu akasema zake. Kumaliza akamwambia, "Rukia, where are you heading to?" Akamwambia, "I'm going home." Akamwambia, "Sai, hata uende nyumbani. Let me treat you a bit." Amen. Na akamtuti vizuri, saa ilipofika jioni, akamweka back left wakiongea nyumbani pa. Na akaingia kwa kamfuko hivi, akamwambia, "Mzee, hii ni ya macho." "Hii ni ya nini?" "Ya macho." Na kumbuka alikuwa amekasirika mbele amesomea waita. Hello? Hello. Our Father in heaven is like that. Unaweza somea waita, na ujui dalia na kutengenezea kitu poa. Baka unakasirika, unasema, "Kama mimi ya wache ikae, sisa ya kwa hiyo hotel, au kani ina kwa supru, ile rusti inaitwa aje? Surwa." Umekasirika. Pia ni wacha kasirika na saa God. God is preparing something good for you. And when it is ready, hakuna mtu atakuwa pale. Utakuwa unakaa chini unajiangalia, sema, "Kweli Mungu, na ukaongoje njaa inaume vizuri ukuje." Yes, he waited so that we could be mingi pia. Amen? Amen. Kuna mtu amebarikiwa? Yes. Hao wamebarikiwa sikuje Yesu makofi kwa maana. So my dear brothers and sisters, our God is a good God. If you are praying for bigger things, so be patient. Amen? Amen. May I remember when I was praying for things? By the way, when I was praying for things, sometimes, nilikuwa naona kama Mungu alinisahau. Kabisa. Ninaona kama maombi haifiki. Mpaka narudi nauliza, "Mungu, kuna dhambi gani yenye nimetenda uweze nisamehe?" But when time came, say, "When time came." When time came. Tell your neighbor, "When time came." When time came. I assure you, that day, hata nilikuwa sijaamka. And the miracles were coming by themselves. Amen? Amen. Hello? Hello. Are you there? Yeah. So don't be discouraged. Usiseme mbona fulani wanabarikiwa na mimi sibarikiwi. Your time has not yet come. Keep on waiting. Kunywa juice tu. Kunywa nini? Juice. Na usikunywa haraka wa pasta bio bio. Waza kuangalia wengine. Hapana. Kunywa pole pole. That means you have to practice the spirit of patience. Say patience. Patience. After practicing that spirit of patience in your life, let me tell you, anything you desire, it will come to materialize. Stand on your feet. Don't shake someone's hand. If you're happy and want to know, clap your hands. If you're happy and want to know, shout kidogo. If I want to let you know, if you happy want to know, shake your legs. If I happy want to know, shake your legs.
If you're happy, want to know, just shake your legs. If you're happy, want to know, shake your legs. If you're happy, want to know, clap your hands. If you're happy, want to know, clap your hands. If you're happy, want to know, just clap your hands. If you're happy, want to know, clap your hands. Just come out of your seat and give people, five people, high five. Why shouting at you? Thank you.
Amen. Is somebody in the house? Is somebody feeling good? Hey, kuna mtu anafurahia? Mtu anakimbilia maji. Mtu anakimbilia maji kwa nini? Bio. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya saa. Sema